mtu ati amekataa kuniita rais. Wewe ujichunge, kwa sababu si wewe uko na bibi kutoka huko kwetu. Ukinisumbua sana nitakujia huyo bibi. Wewe ubaki tena uhangaike. Huyo mtu si yake ni karanga sana ni kujia bibi. Wewe ngono gare ujichunge sana. Ama namna gani jameni? Lakini sisi wote sisi tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaweka undugu na urafiki sote kama wa Kenya. Hapa sasa niko na viongozi wengine. Aya, huyo acha huyo MCA wetu aseme kitu. Huyo MCA. Aya. Wananchi wa Kabondo Kasipul mjambo. Watu wa hapa Atemo, Bwana Yesu asifiwe. Amoso ujo dhurua. Jadhurua untie. Jadhurua umor. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione. Basi, kwanza mimi nataka nishukuru Mungu tumefika hapa siku ya leo. Na nimefurahi sana kufika hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay ni mahali nimetembea sana. Na leo nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Homa Bay County. Nimekuja hapa karibu maneno tano. Ya kwanza nimekuja mambo yenu ya maji. Nyinyi mnajua hii maji tulianza 2014. Na tumepambana nayo, sasa iko tayari. Ile imebaki sasa ni hii maji kufika kwa manyumba yenu. Si ni kweli? Hapa tumekamilisha treatment plant. Tumeweka karibu milioni 700. Na sasa hii maji tunataka iende Oyugis. Tunataka iende Ringa. Tunataka iende Kosele. Tunataka itembee hii dunia yote mkunywe maji nyumbani. Ile kazi imebaki sasa ni ya kutengeneza mfereji. Ile itabeba hii maji kutoka huko kwa tanks ambazo tumejenga mpaka kwa manyumba ya wananchi. Na nimekuja hapa kuwatangazia hivi. Hiyo mfereji sasa tuko na pesa milioni 250 ambayo tutawapatia ndio itembeze hii maji mpaka ifike kila nyumba hapa kwenu Kabondo Kasipul. Milioni 100 ya kwanza tayari iko kwa budget. Hiyo milioni nyingine 150 nitaenda kupanga ndio hii maji ifike vile tulikuwa tumetarajia na kupangia ifike kwa manyumba ya wananchi hapa Kasipul Kabondo, hapa Homa Bay. Tumekubaliana? Tulikuwa na projects kama hizi 38 Kenya mzima. Zingine tumekamilisha nyingi. Mimi nimefurahi ya kwamba leo tumekuja kukamilisha hii ya hapa kwenu Oyugis. Mimi nataka mjue vile vile project kama hii tuko nayo katika hii constituency kule Kendu Bay Town. Mimi nilikuwa Kendu Bay about 2 years ago. Na niliwaahidi watu wa Kendu Bay hiyo kazi yao tutamaliza. Mimi nataka niwatangazie pia watu wa Kendu Bay ya kwamba pia tutawapatia milioni 200 ya kukamilisha hiyo project kufikisha maji manyumbani kwao. Vile vile huyu governor wenu ametusukuma sana. Huyu Gladys. Ametusukuma na ametuambia hata Homa Bay Town. Pale Homa Bay Town pia tuwe na mpango ya maji. Ningependa kutangazia ya kwamba pia Homa Bay Town tumeweka milioni 450 katika awamu ya kwanza. Kwa sababu hiyo town tunataka ikae kama headquarters, kama city. Ama namna gani watu wa Homa Bay? Si namna hiyo? Leo vile vile nimefika hapa kuwaambia ya kwamba ile project ilikuwa imekwama. Project ya last mile connectivity, ya kupeleka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Hiyo project ilikuwa imekwama kidogo. Lakini sasa tumeshirikiana na watu wa European Union. Tumeshirikiana na watu wa kutoka huko Paris. Tumeshirikiana tukiandamana na serikali ya Kenya. Na sasa tumepata pesa shilingi bilioni 1.5 ya Homa Bay County. Hapa Homa Bay
tunataka nyumba ama jamii zingine 17,000 tuwaunganishie stima mwaka huu. Na hiyo kazi tayari imeanza hapa chini. Mjumbe wenu Madam Obara hapa anajua vile hiyo kazi inaendelea. Tunakubaliana? Mnanielewa? Kwa winjore? Tunaelewana? Vile vile hiyo program ya stima sio hapa kwenu peke yake Kabondo Kasipul. Katika county mzima tuko na hiyo mpango kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama mnatakaje jameni? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Homa Bay ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua tuko na barabara nyingi tulianzisha lakini zilikwama. Si namna hiyo? Tuko na ile barabara ya Sindo, mimi nataka niwatangazie sasa tumerudisha contractor kule Sindo. Tuko na barabara ya Kadel hapa. Kadel, Karabuok, hiyo barabara mpaka Kanyathiang. Nyinyi mnajua mahali Kanyathiang iko? Mbona mga... Mbona mnakaa mjui Kanyathiang iko mahali gani? So hiyo barabara vile vile tumemrudisha contractor, sasa atajenga na tutakamilisha. Vile vile mimi naenda leo mpaka kule Rusinga. Kwa sababu ile island tangu Mungu aunde dunia hawajawahi kuona lami. Sasa leo tunaenda kuanzisha lami ya kwanza kule Rusinga Island. Nyinyi watu wa hapa Atemo, nyinyi mnajua Rusinga mahali iko nyinyi? Eh? Siku ingine nitakuja niwapeleke huko. Mkuwe watalii hata nyinyi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Jambo la ine mimi nimekujia hapa kwenu ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Tumesema program ya housing hapa Homa Bay. Nyumba za kwanza tumeanza tayari. Na mpango yetu ni kujenga the first 6,000 housing units. Na hizo 6,000 housing units tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Homa Bay mko tayari ama mko tayari? Mbona mnakaa nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama mnasemaje? Mko tayari? Vile vile katika hiyo program tuko na program pia ya markets. Na tumekubaliana hapa Homa Bay County tunajenga soko mpya 11. Na kwa hizo soko mpya 11 tayari soko 7 zinaendelea saa hii nikiongea na nyinyi. Zile zingine tunafanya procurement ili tuhakikishe kwamba wananchi wa hapa kina mama mboga wanafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuhakikishe kwamba biashara ya kila mtu inaendeshwa kwa taratibu ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Pia tumekubaliana na huyu Gladys ya kwamba mambo ya afya tunaanza pale mashinani. Ndio mnaona community health promoters wako hapa. Mnaona hawa warembo hawa na wangwana. Tumesema ya kwamba kila kijiji tuwe na muuguzi, community health promoter, anaweza kupima mambo yako ya afya. Anaweza kupima kama uko na ugonjwa wa sukari, ama uko na ugonjwa wa saratani, ama uko na ugonjwa ya mambo ya pressure, ama uko na magonjwa yale mengine yote, na akusaidie, akuambie lini utaenda hospitali. Na mpango yetu sasa, mbali na ile tulikuwa nayo NHIF, nyinyi mnajua NHIF ilikuwa ni ya wale watu wako na kazi. Lakini wananchi wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Tukasema tunabadilisha sasa delivery ya afya. Sasa afya haitakuwa ya wale watu wako na kazi peke yake. Ndio tumetengeneza social health insurance fund ambayo haijalishi kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe unaweza kujisajili. Wale wako na pesa watalipa, na yule mwananchi ambaye hana pesa serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa, because we want to make health universal. Na ndio sababu mimi nataka niwashukuru hao wabunge wamenisaidia, tumebadilisha sheria. Sasa tuko na sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuendesha mambo ya universal health coverage, and we want to make health
truly universal by making sure that every citizen has an opportunity either to get insurance or to be treated in hospitals paid for by the government of Kenya. Na mimi nataka nimshukuru Gladys kwa sababu hawa community health promoters, mimi na yeye tunawapanga. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja watu wa Temo? Watu wa Kabondo Kasipul tuko pamoja? Munasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa Homa Bay. Kwa sababu sisi sasa ile kazi hiko sio maneno yetu kama viongozi. Nyinyi kama wananchi mulitupigia kura, ni kweli ama si kweli? Si mulituchagua? Mukachagua MCA? Mjumbe mukachagua? Senator na gavana mukachagua? Bado hiko uchaguzi ngini hapa katikati? Sasa tumesema mambo ya viongozi wananchi walimaliza. Ile kazi hiko sasa ni sisi viongozi tuwafanyia nyinyi kazi. Ama namna gani jameni? Nyinyi mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Situangee mambo ya wananchi sasa? Tuwapangie barabara na stima na maji na kusomesha watoto? Si uchaguzi ingine hiko huko mbele? Ile mtu atafanya kazi si atapatiwa ingine? Mtu akizubaa si apelekwe nyumbani? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tushakubaliana? So ndugu zangu, watu wa hapa Kabondo Kasipul, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaulize kwa sababu nyinyi mnaelewa mimi na mheshimiwa Raila Omolo Odinga tulikubaliana ya kwamba hii Kenya lazima tuweke siasa ya kuunganisha wa Kenya. Na ndio mimi nikatengeneza baraza la mawaziri la kuunganisha wa Kenya wote ili tuondoe ubaguzi, tuondoe mirengo, tuondoe ukabila, tuwaweke wa Kenya pamoja. Kwa sababu Mungu alijua ni sababu gani sisi ni watu wa nchi moja. We are one people of one nation with a common destiny. And that is why we have decided that we are going to form a government that is going to unite all the people of Kenya without minding their political formation or their community or their tribe or their region. We are all one people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabondo Kasipul jameni, watu wa Homa Bay, munakubali tuungane ama munasema tuendelee kutengana? Munakubali tuunganishe Kenya? Tuunganishe Kenya, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara, mpate maji, mpate stima, watoto wenu wasome. Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Tuko pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nilikuwa mtu ya baba? Si mnajua kuna wakati mimi nilisaidia baba? Mimi nauliza nyinyi, sasa baba akirudisha mkono anisaidie, iko makosa? Iko makosa? Ama mnasemaje nyinyi? Si ni sawa namna hiyo? Ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Nyinyi mliona juzi tulikubaliana sisi wote kama wa Kenya na tukasema mheshimiwa Raila Molo Odinga anafaa kuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Na sio sisi wa Kenya peke yake tumekubali, watu wa jumuiya ya East Africa mzima. Muliona Rais Museveni, muliona Rais Samia Suluhu, muliona Salva Kiir, muliona wale wengine wote, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa kutoka Sudan, Somalia, DRC, wote na wa Kenya na wa Afrika wengine wengi wamesema Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mnamuunga mkono mheshimiwa Raila Amolo Odinga jameni? Mutamuombea? Mutamuombea? Mimi nataka niwashukuru sana. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tushirikiane, tuungane, twende mbele pamoja. Na mimi nawashukuru sana. Huyu mama Obara ameniambia ya kwamba watu wa hapa wasipopata maji atalete shida. Sasa wewe mama usiniletee shida. Maji au watu wako watakunywa. Si umesikia nimetangaza mambo ya pesa? Si ndio? Lakini mwambie huyu mama anipeleke polepole. Ananisukuma sana. Eh, mpaka saa zingine ananitisha. Sasa wewe mama unanitisha kwa sababu. Simwambie anipeleke polepole. Ama nyinyi ndio mmemtuma anisukume? Eh?
Kumbe nyinyi ndio mmemtuma? Ah, nyinyi sasa. Nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu. Kumbe nyinyi ndio mko na maneno. Lakini ni mshukuri mtusukume namna hii ndio tuwafanyie kazi. Si namna hiyo? So watu wa hapa Homa Bay, mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa kwa sababu bado niko na kazi nyingi na niko na shughuli mingi. Nimeambiwa tumeketi chini na hawa viongozi. Tumekubaliana mpango wa maendeleo ya hapa Homa Bay. Na mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu John Mbadi Ngongo. Huyu nyongo huyu. Sindi alikuwa chairman wa ODM hapa. Hii dunia yote. Sasa huyu ndio waziri wetu wa mambo ya pesa. Sindio? Munaona anatosha ama atoshi? Si huyu jamaa anatosha? Ndio tupangane sisi wote kama wa Kenya. Na hapa pia tuko na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Hiyo stima yote mimi nimesema. Yule ambaye anapanga ako hapa anaitwa James Opio Wandai. Ama mnasemaje nyinyi watu wa hapa Homa Bay? Tushakubaliana namna hiyo? Tusukumane twende mbele pamoja. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na mali mingi tunaenda. Wacha nimuite naibu wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie. Asante sana. Watu ya Kabondo Kasipul mjambo. Jodhuru ontie. Jodhuru umo. Muko salama. Hata sisi tumefika hapa tukiwa na kiongozi wetu hapa Homa Bay kwa mambo ya maendeleo. Na sisi tumesema Kenya ni moja. Wakati umefika ya kutembea kila pahali tukipanga maendeleo. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimesikiza hapa nikaona mumekubali uongozi wa kina mama vizuri sana. Si huyu Gladys Wanga hako sawa? Hapo mbeleni alikuwa mimi na yeye tuelewane. Lakini hatukuwa na maneno mingi. Ilikuwa mimi natetea mkubwa wangu ili amrutu akuwe rais na yeye anatetea baba. Sasa vile tumeungana baba aende Afrika, rais akae hapa, iko makosa? Si sasa tuko kitu kimoja? Nimeshukuru hata nimeona MCA wenu wamesimama vizuri. Hata nilikuwa nafikiria deputy governor vile amekaa vizuri. Kwa hivyo sisi tuko hapa pamoja na rais tukiungana na nyinyi mambo ya maendeleo. Asanteni sana. Wacha nimuite governor wetu Gladys Wanga. Wane jomoru wako President Ruto wa Kabondo Kasipul ka. Aya, Your Excellency, nimekukaribisha sana hapa Homa Bay. Nimekukaribisha kwanza kama governor wa Homa Bay. Nimekukaribisha pili kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Mbili, Your Excellency, tangu hii dunia iumbwe, there has been no sitting president. Hakuna rais ambaye amekaa kwa kiti ambaye amefika hapa eneo ya Kabondo Kasipul. Kwa hivyo, hakuna pia rais amefika hapa Temo. Hata walikuwa wanafikiria wamesaulika. Lakini wewe leo umefika. Kwa hivyo wapi salamu ya rais ya kufika hapa? Your Excellency, vile umekanyaga, haya, vile umekanyaga hii barabara kwa mguu, kwa mguu yako ya gari kutoka pale Ringa kukuja hapa Temo, hiyo barabara inaweza kuwa laminated kama umesema tu namna hiyo. Your Excellency, umetukumbuka. Tulikuwa hapa kwa baridi tunakaa namna hii, tulikuwa tunafikiria tumesahauliwa. Wewe umechukua kijana yetu
anaitwa Mheshimiwa John Badi Ngongo. Ukamweka akakuwa waziri wa pesa. Na kuanzia wakati wa independence, hakuna mtu kutoka hii region amekuwa minister for finance. Kwa hivyo, hiyo pia ni historia. Your Excellency, juzi, kuna mambo ya bus, Mheshimiwa Ivo Bara ataongelea. Mheshimiwa, nikimalizia, umesema mambo ya maji, wao watu wa hapa watakunywa maji, na hiyo tunashukuru sana. Na juzi umetuita pale State House, ukaleta baba pale, agwambo uwe na Lego tinga. Owaga court, umeweka yeye hapo, ukaweka Museveni hapo, ukaweka Samia Suluhu hapo, ukaweka Salva Kiir hapo, ukaweka watu wa Rwanda na Burundi hapo, wakasema, wanashika mkono baba, wampeleke akuwe president of presidents huko Afrika. Tunakushukuru, Your Excellency. Asante sana kwa sababu baba, ndio roho yetu tunadunda namna hii, doom, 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 doom. Your Excellency, my deputy is there, Oyugi Maguanga, my deputy, asante sana. And the area MCA for here, no, you stay there. Pia ako hapa, Joan, asante sana, Your Excellency. Hello, Kabondo Kasipul MP, Rais wetu oye, asanteni sana, tumefurahi bwana Rais kwa kukuja hapa Kabondo Kasipul. Mama Gladys, governor wetu, amesema maneno yote ya maji, na tumeongea na wewe umekubali. Ya pili umesema barabara itachapwa lami. Tumekubali. Sasa sisi tuko na moja inaitwa low hanging fruit. Bwana President, low hanging fruit hapa tunataka Atemo Secondary School iwe na school bus. Ya ine, Rais, tunataka kukushukuru. Tunasema asante sana kuchukua front line in promoting the candidature wa baba wetu, party leader wetu wa ODM, Raila Amolo Odinga. Donge wagonero kamano, wafuane uru kama, wafuane uru, wafuane uru, wafuane uru, wagonero kamano. Tumesema asante. Thank you very much. Hi. Power! Power! Asante sana Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Kenya. Kama vile nilinena eneo ya Migori, mi kuanzia jana ndio nitakuita Rais ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ukiona Ongondowere amekuja, mambo yote imeisha, na wewe utalala, kazi yetu ni kuchapa kazi. Na nimekuja kwa sababu moja ama mbili. Rais, tumeshukuru sana kwa sababu kura yako ulipea baba Raila Amolo Odinga na ukamweka mbele. Kwa hivyo kura yangu yote mpaka nguo yangu yote umechukua. Ya pili, tuko na furaha tele kwa sababu uliteua mawaziri wawili kutoka eneo hii. Kwa hivyo Rais, sisi ndio watu, we have the number. Mtego yote ile imewekewa tukaingia kwa panya root, niko ndani, ndani, ndani saidi. Asanteni sana na nyinyi ubarikiwe.